because the power of God is in His gospel. TV Grace International presents The Mind of Christ, the ineffable words of God on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father. Sikiliza, tumia wakati vyema. Twende kwenye barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo. Sura 2. Unajua kuna mstari wa Biblia katika Agano la Kale ambao Musa alimwambia Yoshua, ninakuamuru wewe uwe hodari na uwe na moyo mkuu. Kwa sababu hapo ilikubidi ufanye hivyo, usipojitahidi ilikuwa kazi tupu. Na kama hukuwa na matendo, basi mambo hayakukuendea vizuri. Sasa hapa ni juhudi nyingine. Tazama jinsi inavyoanza. Mstari wa kwanza, mnao basi wewe mwanangu. Paulo alimuita Timotheo mwana kwa sababu yeye alikuwa baba wa pili. Ibrahimu alikuwa baba wa kwanza. Paulo alikuwa baba wa pili wa wakati huo. Akamwambia, basi wewe mwanangu, uwe na nguvu katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na angalia, neno uwe na nguvu hapo linafaa katika kipengele, uwe na nguvu kuingia katika raha yake. Uwe na nguvu katika kutotenda. Uwe na nguvu katika kuwa mtulivu. Angalia juhudi hii. Ni tofauti na Agano la Kale. Kwa sababu hapa ni vita vizuri vya imani ya kweli. Lazima uwe na imani wakati wote. Anasema mambo uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Haya uwakabidhi watu waaminifu ili wafundishe wengine. Basi wewe vumilia mateso kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna askari anayejichanganya na shughuli za maisha ili kumpendeza aliyemchagua. Na pia yeye anayepigana kama mwanariadha havikiwi taji asipopigana kisheria. Mkulima lazima afanye kazi ili ashiriki matunda. Fikiria unayoyasema na Bwana akupe ufahamu katika mambo yote. Sikiliza, Bwana aliniambia hivi mchana huu. Fikiria unayoyasema na Mungu akupe ufahamu. Nami nikatafuta ufahamu. Na basi, hatua ya kwanza ni kuvumilia mateso. Kila mtu anayeangaziwa na kuingia katika ufunuo huu huanza kuzungumza tofauti. Na huanza kuona mambo kwa mtazamo tofauti na wengine. Kuanzia baba, mama, familia, wajomba, wenzako wa kazini. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, unaanza kuvumilia mateso. Si kwamba uache na kuzuia kuvumilia mateso. Yaani, huwezi kujitetea. Ukivumilia mateso, usijitetee. Mateso, manung'uniko. Kwa sababu yatakujia, kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kila mtu hapa ameitwa kutembea katika matendo yaliyotayarishwa. Lakini wale wote anaoita kutembea katika matendo yaliyotayarishwa huvumilia mateso. Iwe ni mume, mke, watoto, familia au kanisa uliloliacha nyuma. Wanaanza kusema vibaya juu yako kwa kuwa hapa. Hapo ndipo mateso yanapovumiliwa. Wanakuuliza, uko wapi katika kukua katika neema? Na uliwezaje kwenda huko? Jinsi nilivyothubutu? Hapana. Walinivuta. Kwa sababu hapo hakuna anayefika. Hapa wewe hukufika. Hapa uliletwa. Mungu alitumia njia na kukuleta. Kwa sababu hili ni neno la kipekee. Hakuna sehemu yoyote duniani inayozungumza kama inavyozungumzwa hapa, wala kufikiri kama inavyofikiriwa hapa. Na hilo unapaswa kulijua. Kwa hivyo umeitwa kuishi maisha ya raha na utulivu. Kujitahidi katika neema inamaanisha kukumbuka neema ni nini wakati wote.
Leo mmejitahidi katika neema kwa kuwa hapa. Badala ya kaseti, mlikuja moja kwa moja. Hiyo ni kujitahidi katika neema, kujiweka sawa na ufunuo. Hiyo ni kujitahidi katika neema. Na basi wakati hilo linatokea, maisha yako yanaanza kuumbwa. Hisia zako zinaanza kufanyiwa mazoezi ya kweli katika kupambanua mema na mabaya. Akili yako inachukuliwa na mchakato unaanza wa kusafishwa. Paulo anasema kwamba tunapaswa kujisafisha kutoka kwa uchafu wote wa roho na mwili. Na roho haichafuki. Anajaribu kusema mambo mabaya unayofikiri ni ya kiroho na ni takataka ya mfumo huo wa kidini. Dhana. Kwa mfano, ulipofika mara ya kwanza ulisema hivi, hili lilinipendeza lakini hilo silikubali. Na miezi miwili baadaye ulisema, oh, jinsi hilo lilivyo wazi. Inamaanisha kile kilichokuzuia kilikuwa uchafu kichwani mwako. Na sasa unasema jinsi hilo lilivyo rahisi, sijui kwa nini nilishtuka. Angalia, hilo la utume ni jiwe la kujikwaza. Hapana, kila kitu ni sawa, lakini hilo ni utambuzi kwa mtume. Huo ni uchafu wa kidini. Kwa sababu unafikiri hiyo ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni wakati unampa utambuzi mtu ambaye anachofanya ni kukuonea. Hiyo ni ibada ya sanamu. Lakini kuwatambua wanaofanya kazi kati yenu, wanaofanya vizuri, wanaojenga maisha yako, kutambua kazi yao si ibada ya sanamu. Hapo kuna hekima. Kwa sababu imejenga maisha yako. Ibada ya sanamu ni wewe kwenda kwa papa na kumbusu pete. Kwa mtu mjinga ambaye hakufundishi chochote. Ambaye alichofanya ni kuambukiza mataifa na udini. Akiwauzia rozari, skapulari. Unawezaje kutambua kitu kama hicho? Wakati hiyo ndiyo takataka kubwa zaidi ya kidini iliyopo duniani kote. Taasisi iliyosababisha madhara makubwa duniani na bado wanatafuta amani huko, ni amani gani itakuwepo? Kwa hivyo hiyo ni kusafishwa. Kuna ushauri katika Zaburi 139 ambao mimi daima na uko kwenye kivuli. Aliyezungumza kinabii Zaburi 139. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa aliyeteuliwa, aliyezungumza kinabii Zaburi 139. Kati ya Zaburi ambazo ninapendekeza zaidi. Ikiwa unaweza kuitafuta katika maandiko. Na tunarudi kwenye barua ya pili kwa Timotheo. Kwa hivyo usiipoteze. Angalia uzuri wa Zaburi, ushauri mzuri sana. Kwa sababu gani unapaswa kupumzika na kuvumilia mateso yanayokuja kwa sababu ya neema? Mnao wote? Ndiyo. Nitaanza. Inasema, oh Bwana, hapo inasema, oh Yehova. Lakini mimi kwa elimu, kwa kujinyenyekeza kwa Paulo. Hey. Paulo hakuwahi kutumia neno Yehova. Wewe pia usifanye hivyo. Kwa sababu alisema, ulioyaona kwangu, uliojifunza, ulioyasikia, fanya haya. Kwa hivyo mimi kwa heshima kwa mtume wangu, ninaposoma Yehova, mimi husema, siwezi kusema hivyo. Lazima niseme, oh Bwana, maana Yehova alibadili jina lake. Ni jina alilojiwekea yeye mwenyewe katika kivuli. Lakini usimwite kulingana na kivuli hicho, bali mwite kulingana na nuru. Ukiweza. Anasema, oh Bwana, umenichunguza na kunijua. Umejua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Hei, wote waliochaguliwa wanaweza kusema hivi. Tazama, anakuinua, anakulaza, Bwana yuko hapo akikutazama. Sikiliza, hilo linatoa pumziko. Unapojua yeye anakuangalia, unaamka ukiwa na nywele zilizovurugika na uchafu machoni. Bwana yuko hapo pamoja nawe. Umeelewa mawazo yangu yote kutoka mbali sana. Hei.
Unajua, Sulemani alisema, wingi wa mawazo hufika akilini mwa mwanadamu, lakini juu ya yote mapenzi ya Mungu ndiyo yanayotimizwa. Kwa mfano, Yona alipata mawazo mengi. Naenda Ninawi. Wazo la kwanza, nitaenda kununua tiketi. Wazo la pili, nimefanikiwa. Wazo la tatu, nimeponyoka. Wazo la nne, nimewaacha watu wote nyuma. Wazo la tano alichokuwa hajui ni wazo la saba, nyangumi aliyekuwa ameze. Wakati mwingine unafikiri unaweza kufanya unachotaka. Unafikiri, naenda Marekani na huko nitafanya ninachotaka. Imeisha familia yangu inayonisimamia kila wakati. Unafikiri umefanikiwa, lakini unakuja hapa na Bwana anakukamata. Alifanya mabadiliko na wewe. Wewe si mmiliki wa maisha yako. Anakuja maishani mwako katika umri wa miaka 10, 15, 20, 30, 40, hata wazee anawachukua. Hata mvi nitazistahimili. Yeye huchagua, yeye ndiye anayetawala kuketi kwako, kuondoka kwako na mawazo yako yote. Sasa tazama uzuri huu. Umechungulia mwendo na pumziko langu. Kuchungulia si juu tu. Anajua mahali ulipojiingiza mwendo wako wote. Hey, amekuona ukiwa umeingia hapo. Na hapo ni lazima ujilinde. Hapo ulipojiingiza ni lazima ujilinde. Nilipokuwa kijana nilijiingiza katika maeneo yasiyo salama. Mara moja walinitoa nikiwa nimekufa, wakasema amekufa. Lakini Bwana alikuwa hapo akitazama mwendo wangu. Yeye huwatunza walio wake. Wengine anawaacha wafe. Wengine anasema, huyu sihitaji kwa sasa, nitampeleka kwenye wingu la mashahidi ili awe shahidi wa kinachotokea hapa chini. Wengine anawatunza na kuwaokoa na ajali na magonjwa, kwa sababu anafanya anavyotaka na waliochaguliwa wake. Anasema, na njia zangu zote hizi unazijua. Hey, oh Baba, zote kabisa. Kwa maana hata, sikiliza hili, neno halijafika ulimini mwangu, na tazama, Bwana, unalijua lote. Angalia kwamba anajua kile utakachotengeneza mawazoni. Tayari anajua. Nyuma na mbele umenizunguka. Kwa nyuma Mikaeli na kwa mbele Gabrieli. Wamezunguka na malaika. Nani anaweza kinyume nawe? Sikiliza, ni vizuri kuwa na ushuhuda huo. Anasema, najua yeye yuko pamoja nami. Na wewe wakati mwingine akilini mwako unasema, mpaka wapi navuta kamba, unajua. Na hapo Bwana anakutunza. Anasema, na juu yangu uliweka mkono wako. Maarifa kama hayo ni ya ajabu sana kwangu mimi. Ni ya juu. Siwezi kuyaelewa. Unajua, unaweza kusema ninaweza kuyaelewa, kwa sababu umejua hekima iliyokusudiwa, ile iliyofichwa. Yeye hapana. Daudi hapana. Daudi angeweza kusema hivi, kiknabii walimpa kidogo. Hakuweza kupewa zaidi, kwa sababu hiyo ilikuwa imehifadhiwa kwa Mtume Paulo. Nitaenda wapi kutoka kwa roho yako? Nitakimbia wapi kutoka kwa uwepo wako? Nikipanda mbinguni, wewe uko hapo. Na nikifanya kitanda changu kuzimu, tazama, wewe uko hapo. Nikichukua mabawa ya alfajiri hiyo na kukaa mwisho wa bahari, unafika Puerto Rico. Nasema, ni wapi alipoandika haya yote? Nasema, Cartagena pia. Hey, anasema hata hapo mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika mimi.
nikisema, hakika giza litanifunika, hata usiku utang'aa karibu yangu mimi. Jinsi wanavyokutunza! Nani ataweza kinyume nawe? Hata ukiwa umekufa ni baraka. Hata ukiwa umekufa wanakufunika. Hata katika giza baya zaidi, hapo nuru huangaza. Kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu. Hata giza halikufichi wewe, na usiku huangaza kama mchana. Giza na nuru ni sawa kwako. Sasa sikiliza vizuri. Kwa sababu wewe uliumba utumbo wangu wote. Uliniumba katika tumbo la mama yangu. Nitakusifu. Kwa sababu kazi zako ni za kutisha na za ajabu sana. Nimejawa na mshangao, na nafsi yangu inajua hilo. Mwili wangu haukufichwa kwako. Ingawa niliumbwa kwa siri na kusukwa katika vilindi vya dunia. Kiinitete changu. Hei, roho iko hapo. Macho yako yalionona kiinitete changu. Na katika kitabu chako mambo yote yaliyoandikwa yaliyoumbwa baadaye, bila kukosa hata moja. Jinsi mawazo yako yalivyo ya thamani, o Mungu! Jinsi jumla yao ilivyo kubwa! Nikiyahesabu yanazidi mchanga, ninaamka. Na bado niko pamoja nawe. Sikiliza, hiyo ni Zaburi. Inakusaidia kwa kustahimili hali yoyote. Kuteseka kwa shida. Teseka kwa shida. Haisemi utaziepuka, kwamba uziteseke, kwamba uzimeze, kwamba uzistahimili. Unaendeleaje? Vizuri. Teseka kwa shida. Tunarejea kwenye barua ya pili kwa Timotheo. Hatua ya pili. Tayari tulizungumza kuhusu ya kwanza. Teseka kwa shida kama askari mzuri wa kweli. Askari anajua kwamba yeye si mmiliki wa vita. Yeye huamriwa, yeye husimamiwa na yeye hutunzwa. Kwa hivyo mtume anatoa hapa mfano kama askari mzuri wa kweli, ili ujifunze kupigana vizuri vita vya imani hiyo. Namba 2. Usijihusishe na biashara za maisha haya. Sikiliza, unajua walinihubiria hilo. Usijihusishe na biashara. Hapana, inasema usijihusishe. Si kwamba usijihusishe. Lazima uwe katika biashara. Biashara ni nzuri sana. Hapo kuna pesa. Hapo kuna ustawi. Kinachotokea ni kwamba huwezi kujihusisha. Lazima ujue ni nani unayeshirikiana naye. Na huwezi kuruhusu biashara za maisha zikuibie wakati wa Bwana. Kwa sababu kuna watu wana biashara. Hapana, siwezi kwenda kanisani. Unaweza kwenda lini? Kamwe. Umejihusisha. Hapana, sina muda. Fikiria, wiki ina saa 168. Na ukilala saa 8 kila siku, 7 mara 8 ni 56. Bado unabakiwa na saa 100 hivi, sijui ni ngapi. Saa 108. Na ukifanya kazi saa 40, 50, 60, bado unabakiwa na saa 40 hivi. Sijui ni saa ngapi. Siwezi kujumlisha sasa. Kufanya kazi saa 60 ni nyingi. Lakini kama huna muda wa kuelimisha roho yako, basi umepotea. Sema umepotea. Sema mimi sipotei. Tenga muda kwa Bwana wako, ili Bwana atenge muda kwako. Biashara ikichanganyika, unasema, Bwana, mimi sichanganyikiwi, nimeweka muda wangu kwako. Na malaika anasema, basi mimi nitaweka mambo yako sawa. Tulia, tulia, nimezunguka mbele na nyuma yako. Hey. Sikiliza. Ulinzi huo ni wa ajabu.
Unajua kwamba kwa ajili ya huduma hii nilipoianza, nilikuwa tayari nimepokea ushauri huu mapema katika roho yangu, na nilijua yatakayotokea, kwamba watanikosoa, kwamba nitateseka, kwamba wataongea, hata washiriki wenyewe wangeinuka. Mungu aliniambia, jilinde. Hubiri na ujitenge, hubiri na ujitenge, usinywe kahawa na mtu yeyote, usitoke kula na mtu yeyote, sikukuagiza kula na mtu yeyote. Lakini wachungaji wanapaswa kula na kondoo. Nani alisema hivyo? Kama una wakili lazima ule naye ili akuhudumie. Daktari wa meno lazima aje nyumbani kwako kung'oa jino. Public huja nyumbani kwako kufungua jokofu kukuambia chukua hii. Hapana, wewe unaenda kule. Kwa nini katika biashara za Bwana kusiwe na busara? Mungu alikuwa ananiandaa, usijihusishe na mtu. Utapata ofa 1,000 na watu walikuja kuniambia, mtume, nina biashara, nusu ni yako, tutauza magari, matatu ni kwa huduma. Siwezi kujihusisha na hayo, niliitwa kufundisha. Mimi hupokea zaka na sadaka za hayo, lakini usiniweke kuuza magari. Sikiliza, siwezi kujihusisha na hayo, nimeitwa kwa hili. Hii ni kazi yangu, najua kufanya kazi yangu na nataka kuifanya vizuri, napenda ninachokifanya. Bosi mkuu, kwa vile tulikuwa tukizungumzia mamilioni ya dola, alinihudumia binafsi. Na akaniambia, angalia, jana usiku nilikuwa nikisoma Yohana hadi saa 7 mchana. Na sielewi hilo la Roho Mtakatifu, kwamba Mungu, kwamba Mwana. Kwa nini watu wanachanganyikiwa na hilo? Nilimwambia, kwa sababu tu wako kabla ya msalaba. Na kabla ya msalaba Mungu mwenyewe alichanganya. Alisema, Baba yangu atatuma Roho. Baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Baba ni mkuu kuliko mimi. Roho, Baba yangu atamtuma. Basi walifikiri kulikuwa na watatu, lakini baada ya msalaba Paulo alihitimisha hilo. Ndugu, kuu ni siri ya utauwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Inamaanisha nani alikuwa mwili? Mungu. Haisemi mwana alidhihirishwa katika mwili, Mungu alidhihirishwa katika mwili kabla ya msalaba. Kwa nini? Ili wamsulubishe. Kwa sababu kama angekuja kusema yeye ni nani, nani angemuua Mungu? Wangemwacha salama na asingekwenda msalabani. Unafikiri wanafunzi wangemkana? Hapana. Lakini ilibidi awachanganye na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba ni mkuu kuliko mimi, Roho atakuja juu yenu. Alikuwa yeye mwenyewe. Filipo alipokaribia alisema, hii inatuchanganya, ni watatu, mmoja au nini? Tuonyeshe Baba. Mjinga, hujui Baba yuko ndani yangu? Sikiliza, jifunze. Alimrekebishia. Sikiliza, na bwana huyu nilimwacha. Sikiliza, asante, unajua nilikuwa nimechanganyikiwa na hilo. Nilimwambia, usichanganyikiwe tena baada ya msalaba. Leo ilikuwa mkutano wa pili na unajua, nilikuwa nimebeba silaha yangu hapo iliyofichwa. Nilileta Biblia na kazi kama walimu wanavyofanya na watoto, niliandika mistari yote. Kabla ya kuingia kwenye biashara. Hii ndiyo kazi. Nataka unisomee Warumi 7:4, Waibrania 6:1. Barua ya pili kwa Wakorintho 5:16. Akaitazama, nitaisoma. Sawa, imekwisha, twende sasa kwenye biashara. Jitahidi katika neema. Kila fursa. Lazima uwe hapo umejiandaa kuingiza neno la Bwana. Basi wewe utaenda kujihusisha na biashara za maisha. Lakini hutajihusisha. Kila kitu mkono wako unaweza kufikia, kifanye vizuri. Kitu kingine. Ili kufika mahali unapoenda kufika, usimkanyage mtu yeyote. Kuna watu wanaosema, nimeshinda, lakini umeacha 20 wameumia kwa sababu umewakanyaga. Uliwaacha vibaya. Kuna watu wanaodanganya, wanaoumiza. Nitadanganya hapa ili kufika kule na kule na danganya pia. Hapana, lazima iwe kihalali. Mwanariadha ili kuvikwa taji lazima apambane kihalali.
Hapana, usimdanganye ndugu yako, wala usimwibie, wala usimwombe mkopo ukijua hutamlipa. Hiyo haiwezi kufanyika. Kama ili kutokea na una utaratibu, angalia, samehe, sikukusudia hili. Imeharibika, nitatafuta njia ya kuirekebisha. Lakini kama utajihusisha na biashara za maisha, uwe mwaminifu kwamba Mungu ataiunga mkono hiyo. Mungu anaunga mkono wakati wewe ni mwaminifu katika kanuni. Mungu atakuunga mkono. Utakosa chochote. Mungu atafanya riziki. Umekuwa mwaminifu katika kupanda. Mungu aliona hilo. Mungu anaona hilo. Hilo linaenda kwenye akaunti yako. Hiyo ndiyo hatima yako. Hatima yako imehakikishwa kwa sababu kuna malaika nyuma na mbele wakilinda maisha yako. Sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba mkate. Kuna nyakati ngumu, lakini si zisizowezekana. Mungu hufanya riziki. Basi lazima uwe na muda kwa ajili ya Bwana. Mimi nilikuwa nikisoma kisa miaka mingi iliyopita cha bwana mmoja ambaye alikuwa mmiliki wa kampuni ya viatu iliyofanikiwa sana, na basi nyuma ya kiti chake alikuwa na vitu vitatu. Alisema, Mungu, familia, viatu. Mungu, familia, viatu. Kuna watu wanaobadilisha tangazo hivyo. Viatu, familia na mwisho Mungu. Kuna kanuni kama utamweka Bwana kwanza, na daima yuko kinywani mwako, na daima unamtegemea, na unaamka asubuhi, malaika, asante kwamba naenda hapa bila breki. Asante, hapa naenda. Una haja ya kuomba sana, usiwe wa kidini. Baba, kwa jina la Mungu, unajua kuna watu wanaoamini kuomba ni kutoa muhtasari wa nusu saa. Hapana, hiyo ni haraka sana, unavaa na kuchana nywele zako. Malaika, nitaenda hivi, najua nitafanikiwa, na unapanda gari na kwenda zako, unajua. Nasema ni hivyo, Bwana, nikikiri neno lake. Mzigo wangu ni mwepesi na rahisi kuubeba. Alisema Bwana, haweki mizigo usiyoweza kubeba. Ni rahisi. Usifanye kitu kigumu. Kilicho rahisi. Maisha ya Kikristo ni rahisi. Kuna watu wengi huko nje wanaokuambia maisha ya Kikristo ni magumu zaidi, kwa sababu waliyachora vibaya. Namba 3, mwanariadha anayeshindana kisheria. Huyo tulimtaja ni watatu. Mungu. Paulo hapa anamtaja mwanariadha anayeshindana kwa njia halali. Umeona mbio hizo ambazo wanamfukuza aliyeshinda kwa sababu waligundua kuwa njiani kwenye kona moja alikaa kupumzika au alimkwamisha mwingine na kumwangusha, na ghafla akashinda yeye, lakini baadaye wanamgundua. Na pia havikuhitaji kisheria. Piga vizuri vita vya imani. Na hatua ya mwisho inayonivutia sana. Angalia, anafananisha kama askari, baadaye shughuli za maisha, mwanariadha, na sasa kama mkulima. Angalia mifano yake. Anasema mkulima, ili kushiriki matunda lazima afanye kazi kwanza kabisa. Lazima afanye kazi kwanza. Unajua, naelewa maisha ya Kikristo. Unaingia, unajua ufunuo, neno linaanza kupata nafasi akilini mwako, na unalikiri na linakuwa sehemu ya maisha yako, na unaanza kupanda kama mkulima mzuri. Unaanza kupanda neno na hakuna kinachotokea. Na unasema nimepona, na bado unaumwa. Nimefanikiwa, lakini karibu wanyang'anye gari. Na wewe kama hebu Bwana, wengine inawafanyia kazi na mimi hapana. Wengine pia wanalima, wanapanda. Sasa nisikilize, inafika wakati mbegu inapasua ardhi na kuzaa matunda.
Mara ardhi hiyo inapopasuka na kuwa ardhi yenye rutuba, unavuna na unarudi kupanda na unajua kuwa utavuna tena. Nimeona maisha yangu hivyo, nimekiri neno. Nimekuwa mwaminifu kwa neno. Ninaliongea neno, ninalifikiria neno, ninalifundisha neno, ninalila neno, ninalihubiri neno. Nina ishara hizo kwamba neno likimbie. Ni neno kwa sababu Mungu yuko katika pumziko lake. Kinachotakiwa kukimbia ni neno. Mungu hatakusaidia, kinachokusaidia ni neno lake. Na nimeona mwanzoni nilikuwa nikipata mambo ambayo wakati mwingine mwili uliinuka na uliniambia kwamba hiyo hapana. Endelea kukiri, angalia hauko sawa. Pesa, hayo mambo. Inaonekana unaenda vibaya, lakini neno limeandikwa, ninaliamini, limeandikwa, ninaliamini. Nikidumisha kukiri kwangu. Sasa ilifika wakati ilipopasuka. Angalia, hakuna ugonjwa unaoweza kunipata. Nasema, unajidhihirisha lakini unashindwa. Mambo mengi yamenipata, mambo mengi yamenipata. Lakini mimi ninaanza kupiga vita vizuri vya imani. Nimepanda neno hili. Nimepanda ndani yako, nimepanda ulimwenguni, nimejipanda mimi, nimepanda kwa yule aliye kando yangu, nimepanda kwa wote. Inaonekana mwanzoni ni vigumu, lakini upandi kwa ajili ya kitu chochote, unapanda kwa ajili ya mtindo wa maisha ambao unabaki na wewe. Na mara unapovuna, mavuno hayashuki, daima yanaongezeka. Na zaidi, na zaidi, mavuno yanazidi kuboreka. Ndiyo maana inasema, Timotheo, zingatia ninayokuambia, Mungu akupe ufahamu katika yote. Mkulima ili kushiriki matunda lazima afanye kazi kwanza. Mavuno yanachukua muda. Lakini mara unapofanya kazi mavuno, lazima uendelee kuamini neno hili. Ni kwamba nina miaka 3. Hebu mimi zaidi ya 20. Nikilikiri. Lakini fanya kazi. Fanya kazi, miaka 20 ni nini? Miaka 80 unapoteza muda, unakufa na hawajasema chochote, wanaweka jeneza na ndio basi. Nani alikufa hapo? Mtu asiyejulikana. Ndugu zako wangapi huwajui? Walizaliwa, walikula, walilala, walikula. Walikufa. Na hapo ndugu zako wote wakaishia. Unataka kitu kile kile kwa ajili yako. Hapa unapanda. Lakini unapovuna, kuna mtindo wa maisha kwa ajili yako. Kitu imara. Kazi yako katika Bwana si ya bure. Lazima upande kwa ajili yako. Hebu, kwa sababu kuna vitu unavyopanda ambavyo utavuna. Angalia Paulo anachomwambia Timotheo. Angalia mwanangu Timotheo. Mungu akupe ufahamu katika yote, lakini mkulima ili kuvuna lazima apande kwanza. Katika yote unapanda. Unataka urafiki mzuri, lazima ulime. Unataka kitu cha ajabu, lazima ulime. Wewe, unachotaka lazima ulime. Mambo hayatokei tu hivyo, unajua, ingekuwa vizuri kama ungeshinda bahati nasibu. Hapo huna haja ya kupanda chochote, kilianguka. Lakini hiyo hutokea mara moja kati ya 1000. Unajua ni mahekalu mangapi ningelinunua kwa yale niliyopewa hapa? Nasema si mahekalu, majengo. Najisahihisha, umeona? Unajua ni majengo mangapi wamenipa? Mtume, angalia, nitanunua mtandao mzima wa televisheni. Lakini hiyo si salama. Lakini unapopanda, unapovuna, unapofanya kitu kidogo kidogo, unajua ni jumbe ngapi? Mara ngapi nimesimama hapa mbele yenu ili kuvuna ushuhuda hizo za redio zinazokuja sasa.
Ndiyo maana wakati huo programu, angalia yule anayenisemea hapo. Naweza kumtukana kwa sababu naona mavuno ya miaka mingi wakati mtu anapopiga simu kwenye redio. Ulimsikia yule aliyepiga simu leo? Aliniambia, angalia mtume, mimi natoka kanisa la Pentekoste huko Puerto Rico, wale ambao ni wakali sana. Kwamba wao ni washabiki sana. Na kwamba wanatumia muda wao kukemea pepo na kutoa pepo na pepo mchana na usiku. Na anasema alienda usiku mmoja kwenye bustani huko mahali fulani. Na kwa sababu alitumia dawa za kulevya, alisema mimi nitatoa maisha yangu kwa shetani ili kuona kama atanipa pesa. Na alienda na alikaa usiku mzima huko. Shetani, njoo. Nakupa nafsi yangu, lakini nipe pesa ili ninunue kokeni nzuri na ninunue heroini nzuri. Nataka dawa, chukua maisha yangu. Lakini alichoka, shetani hakutokea usiku kucha. Akasema, ichukue bure, nimechanganyikiwa, unajua. Ilikuwaje? Kupitia kaseti. Mtu mmoja aliyebarikiwa alimpa kaseti kutoka hapa. Na anasema aliposikia kuwa shetani alikuwa ameharibiwa. Ndiyo maana hakutokea. Ndiyo maana hakutokea. Mwongo mkubwa. Sikiliza, niliandika dokezo hili la muhtasari wa waraka wa pili kwa Timotheo. Hebu tazama. Usikate tamaa wala usikubali kukiri kwako kuanguke. Sijiamui mwenyewe wala siunda hatima yangu. Walinichukua kama askari, kwa hivyo niko hapa kupigana vita vizuri, vita vya imani. Wanaweza kunikosoa, wajibu wangu ni kusonga mbele bila kujitetea. Nitafanikiwa katika biashara zote bila kunaswa nazo. Sihitaji kumuumiza mtu ili kufikia malengo yangu. Hizo ni kazi zilizotayarishwa mapema kwa ajili yangu mimi pekee. Nimepanda neno ndani yangu na wengine. Na kukiri kwangu malaika tayari wamekuwa wameisajili. Wanajua kila kitu kinachotoka kinywani mwako. Iko kwenye akaunti yako. Wameisajili yote kabisa. Katika faili zao, akaunti yangu. Hapo kuna mavuno yangu. Kila nilichopanda. Kila kitu nilichovuna. Mtunga Zaburi alisema, neno bado halijaundwa na unajua kinachokuja. Najitangaza kuwa na afya, kuokoka, huru, kufanikiwa na kubarikiwa kwa kila baraka zote. Hayo nayapanda na nitayavuna. Na wewe pia, watu wangu, tutasimama imara pamoja.